Mashallah. Lile dude lile, lile dude la ukweli, hatimaye hili hapa. Ona na na na. Wana tumesubiri sana ipicha, tumesubiri kwa muda mrefu sana. Na hatimaye kwa sasa ipo katika mikono Mr. Burudani, na sasa tunakwenda kufungua katika episode ya kwanza. Mashine safi, bonge la dude, bonge la kazi, wanaita kalpi ya rasi. Ni bonge la picha. Naamini utalipenda, utalikubali na hautoacha kulifuatilia, maana ni bonge la drama. Hii hapa sasa ni episode ya kwanza, lakini kabla kusonga mbele zaidi katika episode ya kwanza, bwana hebu kamatia hii hapa. Waratupo na mzimzima baba la baba, anamuita bwana Pius Movie Studio kutoka pale Tabora, the Lion of Tabora. Muuzaji wa movie zote kwa bei jumla na reja reja. Kwa mahitaji yote movie zote, quality za Kikorea, Kichina, Kihindi, Kifilipino, mataifa mengine mengi zaidi. Uliachelewa bado, mkazi wa pale Tabora au jamaa anazidi kuwakilisha vema. Huduma zake ni poa, huduma zake ni bomba sana. Kila siku ya Jumatatu mapema sana unapata huduma zote safi, lakini pia usisahau flash memory card pamoja na vitu vingine vingi zaidi. Vinapatikana pale pale kwa mzimzima. Wanamuita Mr. Pius Movie Studio, ndo bari ya mjini, ndo bari ya pale Tabora. Mambo ni safi, mambo yanazidi kwa barabara zaidi. Karibu tena katika episode ya kwanza. Tupo na mzimzima bwana Pius Movie Studio. Bari zote kali zinapatikana pale kwa ujamaa. Basi twende sambamba zaidi katika episode ya kwanza, ukatufungue kurasa, ukajue ni kipi kinakwenda kujiri katika episode ya kwanza. Hichi hapa sasa mzimzima, kile kigongo kikali, bonge la picha, wanaita kalpi ya rasi. Episode ya kwanza tunafungua kurasa namna hii. Hebu twende sambamba zaidi pamoja na Mr. Burudani.